Kwa kweli tumekuwa hapa siku ya leo kwa ajili ya kiangazi. Tuko hapa kwa ajili ya mwito wenu, mlituambia ya kwamba kiangazi imesidi kiasi. Na kwa kweli nilipotembea hapa mwezi moja iliyopita, nikaona kiangazi iko hali ya juu. Sasa kiangazi ya kiangazi nikiwa sasa kama mwote yanku kama 50 ilikuwa na sita na ngapi soko mtali ndio wameathirika sana na watoto, na sisi ndio tumeachwa nyumbani tukiwa hatuna chakula. So leo wale wamama wako hapa, tunashukuru Mungu maana watapata kidogo ambayo itawasaidia kwa siku zijazo. Nashukuru sana kwa sababu ya wafadhili waliotufadhili, tunasema asanteni. Na pia tunaendelea kusema kwamba serikali iweze kukumbuka watu hawa, na pia county government iweze kutusaidia. And any other donor who is ready to support us, we still need food. Hatuna option, but sasa sahi mali tumefika, we need your help.